Karibu sana msikilizaji katika kipindi hiki maalum. Leo tunazungumzia jambo ambalo limekuwa kama fumbo kwa wengi. Kwa nini watu wengi hawapendi kuambiwa ukweli? Kitu ambacho kwa kawaida kingepaswa kusaidia na kujenga, badala yake mara nyingi husababisha chuki, migogoro na hata maamuzi ya hatari kama kuua au kubomoa kabisa uhusiano. Leo tutaingia ndani zaidi ya kiini cha jambo hili kwa kutumia mifano ya Biblia na pia kuelewa mtazamo wa Mungu kuhusu ukweli. Tutasikiliza, kujifunza na kupata mwanga wa kiroho. Katika jamii nyingi, kusema kweli huonekana kama tendo la ujasiri, lakini pia ni tendo linaloleta madhara kwa msemaji. Ukweli mara nyingi huwa ni kama kioo ambacho kinaonesha hali halisi ya mtu, dosari, dhambi, makosa au hali ambayo mtu hataki kukubali. Watu wengi wanajilinda kwa kujenga picha fulani kuhusu wao wenyewe au maisha yao, na ukweli huja kuivunja hiyo picha. Hapo ndipo penye maumivu. Ukweli huondoa hila, hufichua unafiki na huvuruga hali ya amani ya bandia. Ndiyo maana watu wengi hupendelea kusikia wanachotaka, sio wanachohitaji. Tuone mifano ya watu katika Biblia waliosema ukweli na kukumbana na chuki au maangamizi. Wa kwanza ni Yohana Mbatizaji. Yohana alimwambia mfalme Herode ukweli wa maisha yake, kwamba haikuwa halali kwake kumchukua Herodia, mke wa ndugu yake, katika Marko sura ya 6 na ule mstari wa 18. Matokeo, Herode alimchukia Yohana na hatimaye akamfanyia mpango wa kumuua. Alikata kichwa cha Yohana. Ukweli uligharimu uhai wa Yohana, lakini ulimwengu huru mbele za Mungu. Wa pili ni Yesu Kristo. Yesu Kristo alihubiri ukweli bila kuogopa. Aliwakemea Mafarisayo na walimu wa sheria kwa unafiki wao. Katika Mathayo sura ya 23, aliwaambia watu ukweli kuhusu wokovu, maisha na ufalme wa Mungu. Matokeo yake, walimchukia, wakampanga, wakamsulubisha. Lakini kupitia ukweli huo dunia ilipata njia ya wokovu. Watatu ni nabii Yeremia. Yeremia aliambiwa na Mungu aseme ukweli kuhusu maangamizi ya Yerusalemu. Alionya watu warudi kwa Mungu, waache sanamu na dhambi. Matokeo, aliitwa msaliti, akapigwa, akafungwa gerezani. Kitabu cha Yeremia 38. Lakini kile alichotabiri kilitokea. Maneno ya Mungu yalithibitika kuwa ya kweli. Mtu mwingine ni Stefano. Katika kitabu cha Matendo sura ya 7, Stefano alijaa Roho Mtakatifu na kuweka wazi unafiki wa viongozi wa Wayahudi na historia ya ukaidi wao kwa Mungu. Matokeo, walimtoa nje ya mji na kumpiga mawe hadi kufa. Lakini alipokuwa anakufa, alimwona Yesu amesimama upande wa kuume wa Mungu. Hii ni ishara ya heshima kuu kwa mtu aliyesimama na ukweli. Wale waliokataa ukweli, mwisho wao ulikuwaje? Wale waliomkata Yohana walipoteza fursa ya toba. Wale waliomsulubisha Yesu waliona Yerusalemu ikiteketezwa mwaka wa 70 BK. Wale waliompiga Stefano walizidi kuzama katika uovu na giza la kiroho. Kukataa ukweli kuna gharama kubwa, si tu duniani bali hata milele. Mungu anasema nini kuhusu ukweli? Yohana sura ya 8 mstari wa 32, nanyi mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Mithali 12:19, midomo ya kweli hudumu milele, bali ulimi wa uongo hudumu kitambo. Waefeso 4:15, lakini tu useme ukweli kwa upendo. Zaburi 15:2, yeye aendaye kwa ukamilifu atende haki, asemaye kweli mioyoni mwake. Mungu anathamini ukweli. Anataka watu wake wawe wakweli, wazungumze kwa ujasiri, lakini pia kwa upendo. Kweli ni tabia ya Mungu mwenyewe. Yesu alisema katika kitabu cha Yohana 14:6, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Kwa hiyo tukumbuke, kusema ukweli kunaweza kuumiza, kunaweza kugharimu uhusiano, kazi, heshima au hata maisha yako, lakini ni thamani isiyopimika mbele za Mungu. Kwa upande mwingine, kukataa ukweli ni kujifungia katika uongo na hatimaye maangamizi. Usiogope kusema ukweli, lakini sema kwa upendo, sema kwa hekima. Na kama wewe ndiye unayesikia ukweli, usijenge kuta, jifunze kupokea, tafakari, na kama kuna kosa, tubu na urekebishe. Ukweli huumiza kwa muda, lakini uongo huwa polepole milele. Leo chukua hatua, tafakari. Je, unakataa ukweli maishani mwako? Je, unaogopa kuusema? Omba Mungu akupe ujasiri wa kusema kweli kwa upendo na moyo wa kupokea kweli kwa unyenyekevu. Maisha bora huanzia pale mtu anapokubali ukweli.